Yesu asifiwe. Amen. Nataka tusome neno la Mungu pale katika kitabu ya Mwanzo ama Genesis. Kitabu ya Mwanzo sura 18. Genesis chapter 8 ama Genesis chapter 18 16 mpaka 19. Genesis 18 16 hadi 19 ama Mwanzo 18. Mwanzo sura 18 kuanzia 16 hadi 19. 16 mpaka 19. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, haleluya. Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia za Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Amen. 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 Basi kama tunasoma neno hii siku ya leo, neno kubwa ambayo inagusa moyo wangu ni hapo Mungu mwenye anasema, ikiwa mimi Mungu nataka nifanye jambo fulani, nataka nifanye kitendo fulani, kwa nini nimufiche Ibrahimu? Haleluya. Amen. Mungu akasema ye mwenyewe kwamba kwa nini nimufiche? Maanake kuna mambo Mungu anaweza kuficha wengine na mambo Mungu anaweza kuonesha wengine. Na hiyo ni maendeleo ya mambo nilikuwa naongea wiki iliyopita ama topic nilikuwa nazungumzia wiki jana, ya kwamba kuna watu wenye kupata neema kwa Mungu. Elezea ndugu yako ya kwamba neema kwa Mungu. Neema. Kuna watu upata neema, the grace of God. Neema ya Mungu inashuka juu yake. Sio kila mtu. Ninasema ya kwamba Mungu alijua anataka kufanya kitu. Na ile kitu alitaka kufanya hakutaka kuelezea watu wote, lakini akasema ni mufiche huyu Ibrahimu mambo nataka kufanya. Na ujumbe wangu ni kwamba kumbe kuna mambo Mungu anaweza kuelezea wengine na wengine wafiche, akatai kuelezea. Sababu gani? Sababu ya neema. Basi neema ina kazi katika maisha ya mwanadamu. Na siku ya leo nataka kugusia kazi ile inafanya neema katika maisha ya mwanadamu. Na namna gani unaweza kupata hiyo neema? Manake kuna mambo unaweza kufanya ili neema ipate kushuka kwako, neema ipate kwako kwa wingi. Basi habari tumesoma siku ya leo, ile kitabu ya Genesis ama kitabu ya Mwanzo sura ya 18 ama kuanzia 18, ukianza pale Mwanzo, Biblia inasema kwamba hii mambo yote ilianzia mahali Ibrahimu aliona wageni. Manake kwa hii neema ipate kufika kwa Ibrahimu, Ibrahimu alikaribisha wageni. Haleluya. Kuna neema wakati unakaribisha wageni. Kuna kitu kipya kinaingia katika maisha yako, kitu kipya kinaingia katika nyumba yako wakati unakaribisha wageni. Watu wengi siku ya leo hawataki kujua kwamba kukaribisha hata wageni katika nyumba yao, kuna neema ambayo Mungu anaweza kuachilia katika nyumba hiyo. Ninakumbuka siku hiyo Ibrahim, Biblia inasema kwamba alikuwa anakaa chini ya muti. Mimi na imagine vile Ibrahim alikuwa mahali anakaa chini ya muti. Akiwa chini ya muti akaona watu weko nakuja. Haleluya. Biblia inasema kwamba aliwakimbilia mbio. Na alipowakimbilia mbio, Biblia inaeleza kwamba alifika pale akawainamia, akaweleza kwamba Bwana wangu, mnaweza kuja kwangu, mpumzike kidogo, muoshe miguu yenu, mupate chakula kisha mupate kuendelea. Neema kukaribisha wageni inafanya na Mungu ongeze neema juu ya maisha yako. Manake kama unajua kukaribisha wageni, kuna neema fulani itashuka juu yako sababu ya kukaribisha wageni. Na ninakumbuka kwamba Ibrahimu alipowakaribisha hao watu katika nyumba yake, kuna mambo yalianza kutendeka katika nyumba yake. Watu wengi siku ya leo kwa kukaribisha mtu anataka ajue huyo mtu anatoka wapi. Ninakumbuka wakati ninapenda kuelezea watu ya kwamba hata nikiwa na nyumba kama hiyo naweka carpet chini, wakati mtu anakuja unasema hapana, huyo akiingia na vumbi yake itaniharibia nyumba yangu. Kumbuka wale watu Ibrahimu aliwapokea. Haleluya. Amen. Kuna kitu ndisikia pale ndani. Ibrahimu anasema wakaoshe miguu yao. Kumbuka kama ulikuja na viatu, mwenye kuvaa viatu vizuri, wakueleze vua viatu, oshe miguu? Hapana.
ninapokuwa natafakaria vizuri ni kwamba hawa watu sijui walikuwa na sandals, walikuwa na mapapa, walikuwa na viatu za wazi, wakiwa natembea mahali kulikuwa vumbi, wakiwa natembea Ibrahimu anaeleza kujeni kwangu ili mupate kufanya nini, muoshe miguu, mutulize miguu yenu kwa baridi kisha mupate kuendelea. Watu wengi siku ya leo wanaangalia nani atamkaribisha katika nyumba yake na wanapoteza neema ya Mungu. Watu wengi wanaangalia ni nani mwenye nitakaribisha katika nyumba yangu. Ibrahimu hakuangalia quality ya wale watu, hakuangalia watu wanakaa namna gani, sababu siku ya leo hata watu waangalia watu anakaa namna gani. Wakati unakosa kukaribisha watu wengine katika nyumba yako, kuna neema fulani unakosa katika nyumba yako, kuna baraka fulani itakuingia katika nyumba yako ambao umeachilia kupita. Na Ibrahimu alipowakaribisha, jambo la pili, walipoingia katika nyumba yake, Ibrahimu aliwatumikia. Haleluya. Kuwakaribisha, kuwatumikia. Jambo la tatu, alipowakaribisha aliweleza Bwana wangu. Ninaposoma vizuri Kiswahili kule nilitembea katika nchi ya Kiswahili, Kiswahili inasema Bwana inamaanisha Lord. Bwana inamaanisha boss ama mkubwa mwenye kusimamia mambo fulani anaitwa Bwana. Ama vile vile kwa Kiingereza sema Lord, maana yake mtu wa kuheshimika. Haleluya. Ibrahimu akakaribisha wale watu ambaye hakuwa anawajua akawaita Bwana. Maana yake hawa watu Ibrahimu alitambua kama ni watu wakubwa. Haleluya. Mara nyingi tunakosa kutambua ukubwa uliokuwa ndani ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi katika maisha yetu tunakosa kutambua ukuu uliokuwa ndani ya watu wengine. Tunataka tujionyeshe kama sisi ndio wakubwa, wengine weko chini yetu. Na Ibrahimu alipowapokea watu alionyesha kama hao watu ni wakubwa kuliko yeye. Mara nyingi unapopokea watu unawaona namna gani katika maisha yako, sababu vile unawaona inapoteza hata neema katika maisha yako, inafanya hata hakuna haja ungewapokea, ungewacha tu wapite, sababu ulipowakaribisha katika nyumba yako hakuna faida yote uliwakaribisha katika nyumba yako. Basi Ibrahimu alipokaribisha hao watu aliwatambua kama Bwana, aliwatambua kama Lord, watu wa nguvu, watu waliokuwa na uwezo. Na alipowatambua kama watu wa nguvu, watu waliokuwa na uwezo, Ibrahimu aliwafanya nini? Aliwatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuambia kwamba kutumikia mtu inamaanisha unaacha shughuli zako unaanza kumtumikia. Haleluya. Tumikia mtu katika maisha yako. Tumikia mtu katika maisha yako. Tafuta njia yote ya kutumikia wengine, utapokea neema. Watu wengi wanapoteza neema katika maisha yao, wanaacha Mungu akipitia mbali, sababu hawakutaka kutumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hausipotaka kutumikia wengine, kuna neema fulani inakosekana. Kuna neema fulani inapotea katika maisha yako. Basi siku ya leo nataka kukumbusha kwamba kutumikia watu inafanya neema ionekane katika maisha yako. Na Ibrahimu alipowatumikia alifanya neema ionekane katika maisha yake. Siku ya leo watu wengine kama sisi tunatembea katika neema ya Ibrahimu. Haleluya. Ambia jirani yako kwamba tembea katika neema. Tembea katika neema, sababu ukitembea katika neema utapokea mafanikio katika maisha yako. Ukitembea katika neema kuna mambo yatainuliwa katika maisha yako. Ukitembea katika neema Mungu atakuinua, atakupeleka kiwango kingine. Na Ibrahimu alipotembea katika hiyo neema, hawa watu wakakaribishwa katika nyumba yake, mambo mapya yakaanza kutendeka katika maisha ya Ibrahimu. Mambo mapya yakaanza kutendeka. Jambo la kwamba ni kwamba Ibrahimu akaeleza kwamba na sasa hivi tuko nasema tunaenda, lakini mwaka kesho wakati kama huu mke wako atapata mtoto. Haleluya. Amen. Mwaka kesho wakati kama huu mke wako atapata mtoto. Manake hiyo neema ilipatikana kwa Ibrahimu sababu alikaribisha wageni. Alipokaribisha wageni mke wake alipata watoto. Alipokaribisha wageni mke wake hakuwa kutarajia kupata mtoto, anapata mtoto. Unapokaribisha wageni kuna neema mpya inaingia. Haleluya. Ile jambo la pili ni kwamba Ibrahimu sababu alikaribisha wageni, alipokaribisha wageni Mungu hakumficha neno. Haleluya. Mungu anapatia watu neema ya kupata ile kitu ambao hawakuwa natarajia kupata. Na hiyo kitu alipata ni sababu Mungu alikuwa anaenda kuharibu Sodoma na Gomora. Hiyo ndio nitazungumzia wiki inayokuja. Ni kwamba Mungu anaenda kuharibu Sodoma na Gomora, na katika safari yake akasema ya kwamba nitapitia kwa Ibrahimu. Kama unasoma vizuri Yoshua 14 anasema kwamba Ibrahimu alitembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitembelea Ibrahimu kupitia wale viumbe watatu walikuwa nakuja. Maana yake kukaribisha wageni kwa njia nyingine ni kukaribisha Mungu ndani ya nyumba yetu.
Uliona wageni wako walikuja waliopokea namna gani? Watu wengine wanafikiria kwamba Mungu akikuja atakuja anavaa tai, anavaa suti, akitembea haleluya, ambia jirani yako ya kwamba dini zinatuharibu. Makanisa zinatuharibu. Ile jambo la pili niko nazungumzia Ibrahimu karibisha wageni ilifanya akaribishe Mungu mwenyewe ndani ya nyumba yake. Juu Biblia inasema kwamba katika kukaribisha wageni Ibrahimu alikuwa anakaribisha Mungu. Ulikaribisha wageni wa namna gani nyumba yako? Wale wageni uliwakaribisha kama vile Mungu? Biblia inatueleza katika kitabu ya Mwanzo sura ya Mwanzo mstari ya kwanza, sura ya kwanza mstari ya 27. Genesis chapter 1 verse 27. Inasema ya kwamba bale wale wageni walipoingia katika nyumba walikuwa ni Mungu mwenye aliwaleta, sababu mgeni ni sura ya Mungu. Genesis chapter 1 verse 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa sura na mfano wake. Inamaanisha mimi ni sura ya Mungu, mimi ni mfano wa Mungu. Kama unanikaribisha katika nyumba yako, ni kama Mungu namkaribisha. Sisemi unikaribishe kwa nyumba yako, pengine sihitaji kukaribishwa, lakini nakueleza ule mtu mwingine unaweza kukaribisha katika nyumba yako, anaweza kuwa ni Mungu mwenye unamkaribisha, sababu ni sura ya Mungu. Watu siku ya leo wanaanza kuangalia, wanasema ule nitamkaribisha kwangu, ule sio mtu, ule afanane na Mungu. Sijua kama unapenda umone Mungu namna gani. Hiyo ndio nasema dini zinaharibu watu. Wengine wanaona kama kuwa mtu wa Mungu ni lazima nivale kitambaa. Nikivaa kitambaa na kuwa mtu wa Mungu. Mtu mwingine anasema kwa mimi kuwa mtu wa Mungu lazima nivae kanzo mweupe ya mrefu ndio nakuwa mtu wa Mungu. Unaona mtu mwingine akitembea polepole hivi, unasema anatembea polepole hivi, huyo ndio mtu wa Mungu. Acha nikueleze, mtu wa Mungu ni yule Mungu anatembea pamoja naye. Na akitembea katika nyumba yako kuna mambo mapya anatenda katika maisha yako. Hao wageni walipokuwa wanataka kwenda, Biblia inasema kwamba ilikuwa ni Mungu mwenyewe alikuwa katika nyumba ya Ibrahimu. Na alipoangalia Sara akamuelezea, mwaka kesho wakati kama huu utapata mtoto. Na akamuelezea Ibrahimu kwamba hivi unaniona, naenda Sodoma nikachome Sodoma. Manake katika kukaribisha wageni, Ibrahimu alipata information ambayo hakupata. Baada kupokea wageni kuna neema, kupokea wageni kuna baraka. Acha twende tukaombe. Kama kuna mtu anaamini siku ya leo ya kwamba kuna kitu alikuwa anatarajia kutoka kwa Mungu, enda akipokee, sababu Mungu anaweza kwenda kutenda. Acha tuamini. Mungu ninakushukuru. Mungu ninakuinua. Na nibariki jina lako. Nasema hakuna mwingine kama na wewe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni msaada wetu, wewe ni jibu. Hakuna mwingine kama na wewe. Baba, ninakuachia mikononi mwako Bwana. Wote wanahitaji neema yako, wanahitaji fadhili hiyo, wanahitaji baraka hiyo. Wewe ndio uonekane mtawala. Ujitukuze Mungu wetu, ujitukuze Baba yetu. Wewe umekuwa msaada, umekuwa jibu, umekuwa ngao. Kwa hiyo anahitaji neema yako, neema iende kashuke, baraka iende kaonekane. Asante kwa mtazamaji wangu anayekutarajia kwa njia moja ama nyingine. Acha kuona ukiwa Mungu, acha kuona wewe Mungu ukitenda, acha kuona wewe Mungu mwenye kuinua, mwenye kupigania na kutetea. Faraja yako ionekane katika moyo wa mtu siku ya leo. Asante kwa sababu Baba mtakatifu, neno litenda usaidia mtu apate kujua namna kupokea neema na kutembea ndani ya neema na apokee baraka yako katika njia mbalimbali. Ninakuinua kubariki jina lako, tutenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen. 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 Bwana kubariki.